aliposema kwamba anatupa taulo za kike, tukasema kwamba sisi tutaandaa Golipe Beat Confidence. Na Golipe Beat Confidence tutaifanya kila mwaka. Hawa ndio walitusaidia kutupa taulo za kike kuzigawa kwenye mashule na siku ya wanawake duniani. Mama Kali, please. Mama. Mwanamke wa nguvu ambaye alikuwa anashauri na kuandaa barua wakati tupo kwa tunataka kufuata waheshimiwa na watu wengine at least watusaidie. Judy, thank you my manager. Alikuwa ni Golipe manager na tulikuwa naye tukiwa wanawake duniani pia. Lakini pia hivi nilipokuwa nimevaa away from Dar es Salaam, dada yangu wa 77K, thank you. Alaikum salam. Milano and the teachers, thank you for coming away from Dar es Salaam. Lakini pia ulitusaidia. Na kesho tunaenda kumalizia ile tendo letu. Teachers away from Dar es Salaam. Sikufikie salamu. Salimini salama. Afrika dunia nzima. Okay? Kiafya pia tunazingatia. Dr. Job family, washauri wote wa kiafya away from Dar es Salaam. Lucy, please come forward. Benbisho. Benbisho. Kwenye magrupu yao, lakini leo na mheshimisha kwa sababu he did he stand for Tanga. Wrote a kiss. Tiche mwenye mapenzi yake. Mheshimiwa, hatuna viola, lakini hata hii stage isige kuwepo. Kuna watu ni muhimu sana. Jamani, hawafananishi. Five brother ni mfano wa kuigwa. Kwenye entertainment, five brother ni mfano wa kuigwa. Thank you brother Nasa Makao. Thank you. Mheshimiwa katibu tawala mkoa, naomba nikupe fursa hii mkaribishe mkuu wa mkoa. Golipe oye. Oye. Tanga oye. Oye. Wakina mama. Oye. Tupo. Tupo. Hongera sana Golipe kwa siku hii njema ya leo ambayo umetukusanya wote hapa kwa ajili ya kuja kushuhudia uzinduzi wa filamu ya Golipe. Neema ambayo imetengenezwa na Watanzania wenzetu na watu wa Tanga. Napenda kukupa big up. Na mimi kama katibu tawala mkoa wa Tanga, jina langu naitwa Judika Omari. Na shukuru sana kwa kupata fursa hii na heshima ya kukaribishwa na kuweza kushiriki pamoja nanyi. Mheshimiwa katibu tawala wa mkoa, Mstahiki Meya, mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Tanga, mjumbe wa kamati ya siasa na mwenyekiti wa wazazi, na mtu maarufu na muhimu, ndugu yangu Rukei Lukamo, washiriki wote, wachangiaji na wadau mliokusanyika, asalamu alaykum. Kwanza nianze kwa kushukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa kutupa wadi, kutupa uhai na kutuwezesha kutana hapa kwenye shughuli hii muhimu ambayo ni sehemu ya starehe, ni sehemu ya entertainment, ni sehemu ya chakula cha akili. Nimpongeze sana ndugu Rukei kwa namna ambavyo amekuwa mbunifu kufikiria jambo na kuja na sima ambayo ameipa jina ya Golipe, namba ya kwa kweli itaendelea kutrendi na kutangaza nchi yetu, lakini pia kutangaza mkoa wetu. Nimefarijika kuona kwamba ni kijana mwenzetu mzaliwa wa Tanga, tena wa kawaida kabisa. Kwa hiyo anaenda kutangaza mkoa wetu, lakini pia anaenda kujitangaza mwenyewe. Ndugu zangu, sanaa ni ajira, sanaa ni uchumi, na sanaa ni ubunifu, na sanaa inaongeza uwezo wa mwanadamu kufikiri. Ukiwa msanii unaanza kutafakari, nifanyaje, nifanye vipi ili niweze kutoka vizuri zaidi, lakini pia wadau wangu na wapenzi wangu waweze kunipenda zaidi. Kwa hiyo tunakupongeza sana kwa ubunifu huu, tunakupongeza sana kwa namna ulivyojituma, na mimi nataka nikuhakikishie tutakupa kila aina ya msaada
tutakupa kila aina ya support ili kuhakikisha kazi nzuri unayoifanya ya kutangaza mkoa wetu ya kutangaza nchi yetu basi iendelee kwa kiwango kikubwa sana. Farijike kwa kupata nafasi ya kushiriki. Nilipata nafasi ya kualikwa lakini mwaliko kwa kweli ulipitia kwa mstahiki meya na mkurugenzi wakampa rasi kadi na mimi nikajua tunakuja hapa kukaa kwenye mapochi nisikilize niangalie. Sasa kumbe na kuna ugeni rasmi kwenye hii shughuli. Wanashukuruni sana kwa kunipa heshima hii. Nipongeze wale wote ambao wamesaidia na kuchangia. Nipongeze wale wote waliojitoa kwa hali na mali. Sio matajiri sana, sio na uwezo mkubwa sana, lakini wana moyo. Wana moyo wa kusaidia lakini pia wana moyo wa kuona watu wanaweza kuwatoa mara fulani na kuwafikisha mbali. Naombe sana na kuwasihi wanatanga tujenge utamaduni wa kuwasaidia vijana wetu wanaotaka kujitoa na kufanya mambo makubwa. Na nimshukuru sana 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 ndugu Machai kwa kutoa na kushiriki kamilifu kutengeneza program ya kutengeneza ukumbi huu na leo tuje kushiriki kushuhudia. Nilikuja mara ya kwanza wakati ndio anaelekea kuuzindua niliona ni ukumbi mzuri lakini sikujua kama unaendelea. Kwa hiyo nakushukuru sana kuongeza kwa kuendelea kupromote nchi yetu na mkoa wetu. Ukumbi wetu wa Tanga huu ulioko hapa Rusharo na ni kweli Rusharo kija hapa roho zinakuwa juu juu. Ni ukumbi wa kisasa ambao haupatikani mahala popote kwa Afrika Mashariki. Nenda Mombasa ukuti, nenda Nairobi ukuti, nenda Dar es Salaam ukuti, nenda Uganda ukuti, nenda Rwanda ukuti, nenda Burundi ukuti, nenda DRC ambako wanakatika mpaka wanaanguka wanaamka tena haukuti. Kwa hiyo sisi tumepiga hatua kwa kuona vitu vya kisasa. Sasa tunaondoka kwenye kuwa na vitu vya kisasa, tunaanza kuuza watu. Kuuza watu ni kuuza brand. Kwa hiyo ndugu yangu Luke hapa sasa anaenda kwa brand ya Tanga. Kesho tutamuona anatangazwa kwenye TV za kitaifa na kimataifa. Na hivyo na sisi tutakuwa tunafarijika kusema yule ni mtoto wa Tanga, ni kijana mwenzetu, tulisoma naye, tulicheza naye. Na wengine wapo watakaobeza. Mbona yeye alikuwa na shida sana? Ni mimi ndio nilikuwa nampa lift. Sasa mwenzako ametoka hivi. Kwa hiyo tuwe na moyo na tuwe tunajenga utamaduni wa kujituma. Tukijituma na tukawekeza kwenye imani na kumtumainia Mungu, tunaweza kufika mbali. Nirudie tena kutakia heri. Niwapongeze waliosaidia lakini pia nimpongeze waliokujengea misingi mizuri. Nimewaona hapo mahapa gao nembo na mahapa vikombe wataweza kuweka kumbukumbu. Na nimeangalia kulikuwa nadhani na picha yao. Kwa umefanya jambo zuri sana la kuendelea kukumbuka. Hongera sana, tuko pamoja. Na kama una changamoto zote, meya yuko hapa, mgenzi yuko hapa, kishindwa sana, yuko kwa rasu. Na ukimpata rasu, umenipata nini. Asante sana kila laheri, sana tuko tayari kushuhudia. Asante sana. Kwa mkoa, kwa maneno mazuri, mazito, yaliyotia faraja katika nyoyo za vijana wa jiji la Tanga, mkoa wa Tanga na Tanzania kwa ujumla. Kwa fursa hii, naomba sasa tuelekee kwenye ukumbi wetu kwa ajili ya kuangalia sinema ya Godiva. Yeah,